Yes, leo tuangalie upande wa Excel, tuchukue trick moja muhimu ambayo itakusaidia kwenye mambo mengi ya uandishi ya utumiaji wa program hii. Hii ni shortcut ya Ctrl E. Inafanya nini? Twende. Mimi nitafungua Excel. Utakuta hapa nina sehemu ya mwanzo, kuna first name, kuna second name. Nataka majina haya mawili yameachanisha ni yaunganisha yawe kitu kimoja. Nafanyaje? Simple tu. Kipesi ni kwamba andika jina lako la mwanzo. Nataka majina yote yawe sehemu moja. Utakuza hii sehemu. Andika jina la mwanzo. Piga space. Yaani andika unavyotaka, kama utapiga space, kama utaweka nini, andika jina lako la pili. Ali Juma. Sio maliza. Kinachofuata huko chini wewe bonyeza Ctrl E. Atakuandikia majina mengine yaliyobaki yeye mwenyewe. Kwa utakuta hapa siwa nao, kuru wa doto, hata kama ni majina milioni. Sijakurahisishia kazi. Imekurahisishia eti. Twende kwenye trick nyingine. Sehemu ya pili, Ctrl E inafanya kazi pia kinyume. Kivipi? Kule majina yalikuwa yako mbali tumeyakutanisha tukaweka kwenye kidimba kimoja. Huku naweza kuweka majina kwenye kidimba kimoja alafu nikayagawanya kwenye vidimba mbalimbali. Ndio tuone. Andika majina yako katika kidimba kimoja. Kwa mfano una vidimba vimeandikwa full name, lakini imeonekana yalivyoandikwa sivyo. Kwa maana itabidi wewe kama mfanyakazi uanze kuandika tena yote. Hapa jina la kwanza, hapa jina la pili, hapa jina la tatu. Kazi yetu. Jina lako hapa andika liache kama lilivyo. Itabidi hapo andike jina la kwanza. Hapa jina la pili, Patuku. Hapa jina la tatu, John. Kazi yetu. Mimi nakupa shortcut. Bonyeza Ctrl E. Atakuandikia majina ya mwanzo. Bonyeza Ctrl E. Atakuandikia kati. Bonyeza Ctrl E. Utamaliza kazi. Unakuta maandiko kilo Patuku, John, Ali, Juma, Musa, Kopa, Mtupa, Sau, Mau, Maji. Sio simple. Twende sehemu nyingine. Hii trick fupi lakini ina faida. Mimi nimeandika tarehe. Leo labda leo tarehe ngapi? Leo tarehe 20, leo tarehe 23 mwezi wa 8 2023. Okay, tarehe hapo nimeandika. Labda mwezi haubadiliki, nitaushusha kawaida. Somo la kushusha nadhani umelisoma. Hujabobea masomo ya Excel. Hapo chini kuna linki jaza, mwambie nataka nijifunze Excel niwe more than a professional. Ofisini kama walikuwa wananidharau, ghafla wananikuta mimi ndo narekebisha matatizo yao. Error zote utazisolve. Twende hapa. Okay, hii ni tarehe nitaizidisha. Taandika 24. Kama tulivyosema Excel uelewe inaona kizunguzungu. Hapo chini kuna linki jaza. Watu ambao wamejiunga na masomo yetu wanajua hapa mimi nafanya nini. Okay. Mimi nimeshusha chini, mwingine ananiambia mbona lazima ushushe hivyo? Sio lazima, mimi naweza kubonyeza hivi. Sinaone mimi labda mshamba. Okay. Nimekuja hapa nitaandika nataka hizi tarehe ziwe katika kidimba kimoja. Kwa kama kule ni simple, eti. Utafanyaje? Andika unavyotaka tarehe iwe. Labda mimi nataka niandike tarehe 28, niweke mstari huu, au kinyumbani napenda kuweka mshazari au mkwaju. Kwa mimi nitaandika mkwaju. Andika mwezi wa 8, mkwaju 2023. Nimekosea kwenye tarehe hapa, kisha tarehe naandika sawa, nitaandika tarehe ni tarehe 23, nimeanzia tarehe 23. Nikibonyeza Ctrl E atanishushia tarehe zote ambazo zimebaki. Umekuta? Mwisho tarehe 30 na hapa mwisho tarehe 30. Sasa naweza kucopy na kupaste rangi. Sio kazi yangu. Ninakupa trick, natikisa akili yako ianze kufikiria, tengeneze afkari, tengeneze fikra. Zitekeleze. Unajua ukiwa unaweza kutekeleza fikra, wazungu wamefika mbali kwa sababu ya kutekeleza fikra. Sio kama wana akili mingi, no, wanajaribu sana. Okay, njoo hapa tuandike GTS. Hapa kuna kitu kingine hapa. Hapa kuna nini? Hapa kuna ID. Labda si ni kampuni, tumesema bwana watu waandike ID zao, mwisho wa ID iwekwe miaka ya kuzaliwa. Inatokea hiyo, kuna kipindi kwenye database tunataka tu iwe hivyo. Okay, tumeandika vitu, kila mtu kaandika alichokiandika. Mwishoni tunamwandaa mtu bwana tutolee
birthday katika kila ID. Wewe ndio umepewa kazi hiyo. Utaanza na kuandika mkono 1900. Huko ni tabu eti. Hebu uoneshe mimi ni mwana NK. Ndakupigia hiyo kazi ndani ya sekunde. Wao nadhani kama utachukua sijui miaka 20, siku 3 kwa sababu majina kwa 100,000, utachukua siku 3 kuandika hayo majina. Wewe unamwambia ni bwana anachukulia mimi wakuja nini? Andika mwaka unaotaka. Utaandika mwaka 1970. Shuka chini, bonyeza Ctrl E. Miaka yote itaorodheshwa. Imetolewa kwenye ID. Tumia hiyo njia, itakusaidia kwenye vitu vingi. Tumekwambia sisi tunakuonjesha tu, alafu wewe mwenyewe unatengeza fikra, unaruka paa juu angani huko. Hii ni NK, ukiendelea kuwa nasi utafurahia. Kitu cha mwisho hiki hapo. Tuna majina, tuna ujumbe ambao unatakiwa utengenezwe. Tunajua umepewa sample ya ujumbe, unataka uandike habari Kilo, au habari yako ndugu Kilo, au habari yako kama unavyohitaji. Mimi nitaandika habari yako Kilo. Kilo hapa ni jina. Tunakualika katika sherehe ya, hivyo ni kualika au kualika. Huu ni mwaliko, si ndio? Tunakualika. Taandika hapa ni kualika. Tunakualika katika sherehe yetu ya kuzaliwa siku ya Jumatatu ijayo jioni. Of course ujumbe uleweki na mimi naelewa, isipokuwa sisi tunataka tutoe mfano. Okay. Nataka ujumbe huu ni uandike kwa kila mtu. Maana nabii kwa sababu kuna jina utasema jina pesha kwa changamoto lazima niandike kwa mkono. No, sio lazima. Ujumbe wako si ndio huo. Excel itakuchukulia haya majina. Bonyeza Ctrl E. Utakuta hapa Ali, Mau, Tatu, John. Huyu maua huyo. Tuliongelea katika trick is a word. Tazama hapo. Namna gani unaitoa hii? Mbindeti. Sikwambii. Tazama hiyo video hapo, uitoe hii kitu hii. Nataka niitoe ili ndio hapa chini kumeandikwa nini. Ukifuta neno itaondoka, lakini unaonaje sasa unataka kufuta? Sasa utapoteza muda. Kuna channel yetu tumefungua WhatsApp. Sasa hivi WhatsApp umeongeza channel. Kuna channel ukifungua sehemu ya status utakuta kwenye sehemu ya status wameandika update, chini utakuta kuna channel mbalimbali. Okay, na sisi tumefungua channel yetu kule. Tutafute. Link yake iko hapo chini. Ingia ushiriki uwe katika family ya NK. Kule kuna mambo mbalimbali utatumiwa. Masomo haya utayatazama kule. Unajua link ya YouTube. Ikiwa WhatsApp ukifungua WhatsApp hata matangazo hamnaoni la. Kingine kozi mpya sijui nini utazikuta kule. Kwa watu ambao ndo kwanza wanatazama video hii NK imefundisha masomo ya Excel hapa. Unaweza kubobea kwenye channel, lakini pia tumefundisha kozi ya Excel kwenye app yetu ili pia ujifunze uwe modern na professional. Angalia kuna kozi hiyo inakuja ya kutengeneza au kuanzisha radio online. Ni radio ambayo inaweza kurusha matangazo live. How? Tazama video hii hapo, usiniulize mimi. Hii ni NK. Tumejipanga.